Karibuni sana. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza kachumbari rahisi sana ya viboksi na ni tamu sana, rahisi sana kutengeneza, haichukui muda mrefu. I promise you dakika 2-3 unakuwa ushamaliza kutengeneza kachumbari yako. Hii imekuwa requested by so many people na nimeona ni wajibu request yenu. Please kama hujasubscribe naomba usubscribe, kama ni returning subscriber nashukuru sana, and let's get straight into the video. Mahitaji ya kachumbari yetu ni kitunguu kimoja, nyanya 2, limao pamoja na tango. Mimi napenda kutengeneza kachumbari ambayo ni simple na ni very basic. So let's get straight into the video. Utaanza kukata kitunguu chako, unaweza kukata kwa namna hii ambayo mimi nimeanza kukata hivi, na pia nitaonyesha namna nyingine ya kukata. Kwa nishakata hivi nitakuja nitavialign alafu nitavikata kwa shape ya box. Nikishavikata hivyo kwa boxi tayari nitavichukua sasa, nitavihamishia kwenye kibakuli, alafu sasa nitachukua na nyanya yangu sasa nitaanza kukata. Na nyanya pia nitakata kama nilivyokuwa nimekata vitunguu vyangu kama mnavyoona hapo. Nikishamaliza kukata nitaziweka vizuri tena, alafu nitaanza kukata kwa njia ya maboksi, au unaweza ukakata kwa njia hii nyingine pia nitaonyesha, ambayo ni rahisi zaidi. Fanya the same thing pia kwa tango langu, lakini tango nitaanza kulimenya kwanza. Unaweza kutumia pila yako ukamenya, sio kulimenya lote, bali utakuwa unamenya kama stripes kama hivyo mnavyoona. Kwa sababu mingine nitakuwa nimeacha ile ganda la hii tango. Alafu baada hapo nitaanza kukata. Lakini matango sasa sitakata mabox exactly. Nitakata itakuwa kama zimenyoka fulani hivi, havitakuwa vile vibox vidogo vidogo. Matango baada ya kuyakata hivyo tena nitayalign, alafu nitakata kwa stripes kama mnavyoona hapo. Sitakata vibox. Baada hapo kachumbari yako itakuwa iko tayari. Sasa tutaweka tu chumvi pamoja na limao. Langu nimeweka limao moja kama mnavyoona hapo, pia nimeweka chumvi kijiko kimoja. Lakini pia kuna watu wengine kachumbari zao wanapenda kuweka hoho, carrot, sijui, yani wanapenda kuchanganya vitu vingi, which is okay. Lakini basic kachumbari inakuwa ni nyanya na kitunguu. Hiyo ndo basic kwa sisi watu wa East Africa, especially kwa sisi watu wa Tanzania. Lakini mimi napenda kuweka na tango kwa sababu pia familia yangu inapenda tango. Niamini kama hii video imewasaidia, na kama hajawasaidia please just let me know in the comments down below. Please msisahau kushare, kulike na kucomment, na pia msisahau kunifollow Instagram, natumia the same name Miss Masao. See you next time. Bye bye.